baadhi ya mashabiki waliojitokeza kwa kina kabisa kufuatilia dakika 90 zote za mchezo wa siku ya kwanza. Mambo vipi kaka? Poa sana. Hongera sana kwa ushindi kama wewe ni shabiki wa Simba. Hongera na wewe pia dada. Wewe ni shabiki wa Simba? Hamna, mimi shabiki wa Yanga. Kwa hiyo una maumivu, basi pole. Asante sana, lakini ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa. Kwa hiyo kimekuuma cha siku ya leo Simba kufuzu? Mimi hakijaniuma chochote kwa sababu Simba ni timu yetu ya Tanzania na sisi tupo kwa ajili ya kuwasupport. Wenyewe wanapo move on na wanapoenda mbele na siku na kitu tunapata. Tunamwombea lolote mtani. Akichukua ubingwa sawa, sema tunamsubiri arudi kwenye ligi. Kwa hiyo yenye kuhusiana na mashindano ya shirikisho hayana shida, lakini shida ipo kwenye ubingwa wa Tanzania NBC. Tunamsubiri mtani aje huku. Mwambie mtani kwenye ligi kumenoga. Kwenye ligi ya Toboi kuna maana hiyo. Kwenye ligi hatoki mtu, mtani arudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Tumeangalia kipindi cha kwanza, Simba wamecheza mpira wa kutegea, wamekuwa nyuma sana na walikuwa hawana motisha ya kwenda mbele kutafuta goli. Huenda kwa wageni wameshindwa kutumia makosa ya Simba Sports Club. Shida ilikuwa ni nini hasa kwa wenyeji wa mchezo siku ya leo? Wenyeji tu, yani experience. Unajua kwenye hayo mashindano Simba na experience kubwa kuliko Stellenbosch. Unapomzungumzia Stellenbosch yupo nafasi ya 22. Simba unapomzungumzia yupo kwenye top 10. Yani ana experience kubwa kuliko wao. Simba yeye aliingia na hiyo planning ya kuzuia, kuingia kucheza mpira kwa sababu anaheshimu sana ugenini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuona kwamba Stellenbosch wanatolewa katika hatua hii kutokana na ukubwa alionao Simba Afrika. Kwa sababu ya kukosa kwa experience na kuwa na wachezaji ambao wameshiriki mashindano ya kimataifa, hii ndio sababu ya msingi kwa wenyeji Stellenbosch kushindwa kupata hata walau bao moja katika ardhi yao ya nyumbani. Hiyo ni sababu ya msingi mno, lakini unapozungumzia Simba ni timu ambayo inaweza kucheza mpira wowote. Simba ni timu inaweza kushambulia, lakini ni timu ambayo inaweza kuzuia. Kwa hiyo ikiingia na approach ya kuzuia, kama sio timu nzuri hawezi ukaifunga Simba goli lolote. Kwa hiyo leo teacher alikuwa na approach hiyo, ndio maana unaona alivyoanza alikuwa anatumia winga moja Kibu Dennis. Tumeona ile winga moja kutumia ili awe anapush wale Stellenbosch, lakini pia akawaachia uhuru wacheze mpira kwa sababu anajua hawana experience ya kumfunga. Na wewe ukiangalia wewe kocha Fadlu in South Africa, kwa hiyo anajua timu vizuri, kakulia pale. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kuona Simba anaenda kudraw kule, na ndio ilikuwa nia ya Simba, kwa sababu Simba tangia anaingia formation aliyoingia nayo yeye kaingia sana kuzuia, yani yeye ndio ilikuwa plan yake. Ndio maana mwanzoni unaona Simba alikuwa anaelemewa kwa sababu alikuwa anatumia winga moja sana ambao anaitumia Kibu Dennis. Mpanzu alikuwa anapata mpira mara moja sana. Basi hiyo plan ya mwalimu naona imefanya kazi, Simba amepata ushindi. Asante sana, lakini nikupe pole kama shabiki wa Yanga. Swali la mwisho tu kwa watazamaji na mashabiki mbalimbali wanaokuangalia Tanzania nzima na hata zaidi ya Tanzania. Mpira leo umekuwa na mkanganyiko mwingi sana kwenye swala zima la maamuzi. Kumekuwa na penalty, mwamuzi anaamua penalty lakini inakataliwa na inaonekana sio penalty. Unamzungumziaje refali wa mchezo wa siku ya leo? Refali wa mchezo wa leo wa Simba kusema kweli kama mimi Mtanzania amenifurahisha kwa sababu ana maamuzi mazuri. Amekuwa na maamuzi mazuri. Tumeona mchango wa VAR. Mimi nimefurahi watani kupita kwa sababu mimi niliwapa experience, nikaonesha njia kwamba ile kombe tumefika hatua fulani. Na yeye kama tukampa motivation kwamba na sisi lazima tufike. Kwa hiyo leo refa kanifurahisha sana. Yale hiyo penalty kama mbili nahisi zimekataliwa. Zilikuwa lakini na goli pia lilifungwa lakini ikaonekana kama ni offside. Kusema kweli ile offside ni kweli ni offside, lakini kwa macho ya kibinadamu ile offside hawezi kuiona, ilikuwa ni close sana. Ndio maana ametumia VAR kuiona. Kusema kweli Stellenbosch wamejituma. Yani nimeona mpira wanaucheza. Simba wenyewe kwa na possession nyingi kama 50% kwa 48 kwa mpinzani wao hivi. Kwa sababu yani na ndio mpira watu wa South Africa. South Africa na kupossess mpira ni jambo la kawaida. Kawaida sana. Tunajua ndio mpira wao, wana experience hiyo. Kwa hiyo yani ni mpira ambao upo tangia zamani. Yani South Africa anapossess sana mpira lakini shida inakujaga kwenye kufunga. Kwa hiyo sishangai Stellenbosch kutoka 0-0 na Simba. Okay, asante sana na pole sana shabiki wa Yanga.